nimeona mmekuja kwa wingi, lakini kitu ya mahana, Kalonzo Musyoka amekuja. Sasa timu yetu ya Azimio iko complete. Timu ya Azimio sasa iko complete. Tuko tayari kuenda uwanjani tupikane na ile timu ya Kenya kwisha, na nina hakika tutashinda na kura nyingi. Nasikia tutashinda na kura nyingi, na mimi nataka watu wa Nairobi mjio muondoke kwa wingi. Mukifika tarehe 8 mwezi wa 8 mupikie Raila Amolo Odinga. Nione salamu za baba, nione salamu za baba. Nimeleta salamu kutoka Western. Western iko locked chini wa Azimio. Western yote iko chini wa Azimio. Asante.